Harambe! Sijasikia huko nyuma, harambe! Jubilee! Ningependa nione mkiweka mikono pamoja, Jubilee! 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 Mesema Wembe ni ule ule. Asante watu wa Busia. Kwanza nataka ni washukuru. Sababu tarehe 8 mwezi wa 8 ninyi mulitoa kura hapa 1035 kwa mheshimiwa rais. Tunasema hongera na asante. Mwaka wa 2013 zile kura alipata hapa ilikuwa ni kura 8000 peke yake. Na wakati umeongeza zikafika 34000 mumechangia ushindi wake. Tarehe 26 muko tayari kuongeza? Muko tayari kumuunga ashinde tena? Hebu nione mikono mnaosema muko tayari. Na tayari tumeanza kuona matunda jamani. Vile umeelezwa na ndugu yetu, 2013 mheshimiwa Uhuru 8000 votes hapa Busia. Kule Vihiga alipata 2000 peke yake. Kakamega huko akapata 12000 peke yake. Bungoma 1040. Ujumla magharibi ya Kenya wote tulimpa kura 60000 peke yake. Lakini mwezi wa 8 hapa 34000. Kakamega peke yake 64000. Bungoma 126000. Vihiga 18000. Tukiweka jumla hadi Trans Nzoia 110000. Kwa ujumla from 60000 to over 300000. Alishinda hakushinda? Na sisi twasema tarehe 26 Wembe ni Wembe ni muko tayari tuongeze? Na wanasema mgala muwe lakini haki mpe. Alipopata hizo kura tayari alikuwa ameanza kurudisha mkono. 2013 licha kwamba hatukumpa kura, aliwapa Western mawaziri wawili. Sio Wamalwa peke yangu. Nina dadangu Professor Judy Wahungu ni waziri pia kwa baraza la mawaziri. Ametupa PSS wawili Itemere hapa kule Vihiga. Ametupa mabalozi 10, machairman 10. Sasa twasema aongeze asiongeze? Vile umeongeza kura, rais aongeze asiongeze? Vile ababu ameingia, aongeze asiongeze? Vile Otuoma ameingia, aongeze asiongeze? Ujue watu wa Busia, si ninyi ni wanabiashara? Si kuna wanabiashara hapa? Wewe ukifanya investment yako kwa kampuni, miaka kadhaa haupati dividend yoyote. Alafu ujaribu kampuni mpya na uone dividend unalipwa mara moja. Utaongeza hapo ama hautaongeza? Tuataka tuongeze share zetu kwa serikali ya Jubilee.